Kata ya Kisondela ni miongoni mwa sehemu ambayo bendera kutoka katika taasisi ya Tulia Trust iliweza kufika. Bendera hii ilikuwa imebeba ujumbe mkubwa sana. Nazungumzia ujumbe wa upendo, mshikamano pamoja na uwajibikaji. Tulitekeleza ujumbe wa upendo, uwajibikaji na mshikamano kwa kuweza kumkabidhi kitimwendo ndugu yetu Andele Wilfred. Lakini haikutosha. Taasisi ya Tulia Trust iliona namna gani ambavyo inaweza kufanya jambo kubwa la kipekee na kuacha historia ya kipekee ni katika swala zima la ukarabati nyumba. Na nyumba hii ni makazi mapya. Ni kwa vitu kwamba tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2023 siku ya Jumamosi hapa katika kijiji hiki kutakuwa na tukio kubwa sana. Tukio hili ni la kukabidhi nyumba. Mgeni rasmi ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust, rais wa umoja wa mabunge duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Axon atafanya tukio kubwa la kuweza kukabidhi nyumba hii katika familia hii hapa. Mambo ni mazuri. Asante sana Tulia Trust. Asante sana Rungwe. Asante sana Dr. Tulia. Tuko pamoja na tunaendelea kupambana.